Watanzania na nchi ya Tanzania, mimi Siura leo natangaza rasmi kuwa nimeacha kazi za sanaa nilizokuwa nikizifanya. Na sababu kubwa ya kuacha ni kumrudia Mungu wangu, kurudi kwa Allah, kujielekeza kwa Allah, kufuata maadili ya dini yangu Kiislamu yanayosema mwanamke Kiislamu anatakiwa kuwa isiwe Mungu. Najutia sana niliyoyafanya sana, na maamuzi yangu niliyafanya miaka miwili iliyopita. Yaani mpaka sasa nina miaka miwili sijajishughulisha na hizi shughuli za sana kabisa. Mwanzoni wazo langu ilikuwa kuacha kimya kimya, nisiseme kwa yoyote wala popote, niache tu kimya kimya, ijue tu familia yangu, ndugu zangu na watu wanaojua. Lakini baadaye niliona iko haja, iko haja ya kuzungumza, kwa sababu hivi vitu vinaishi miaka na miaka na vizazi vipya.